Mambo toto unauza? Mboga na avocado. Mboga na avocado. Na huyu mdogo anauza nini? Mboga. Yeye pia anauza mboga. Hebu nione hiyo mboga na avocado. So unaona mboga inakuja. Mbona unauza hii pesa ngapi? 10-10. Hizi ni 10-10. Ziko ngapi? Toto hii mboga ni pesa ngapi? Mboga ni pesa ngapi? Eh? Kalisema 160 mboga. Aya, ebu hesabu ni ngapi? Nani yako nyumbani? Mama. Mama yako? Hesabu hiyo. $160. Na hii pia ni $160. Hebu kuja nazo hapa. Nyumbani ni wapi? Wapi? Kwa Joni. Kwa Joni. Ni mbali? Ni mbali tu kidogo. Ni hii ni upande huu ama? Ni huku. Eh? Tunaona mvua inakuja. Nataka niwapeleke nyumbani. Tuuze hii. Kuja tuuze alafu nikupeleke nyumbani. Itakuwa sawa. Eh? Aya tutu kuja. Ona tutu wako na nini mvua inampiga. Kuja kuja. Ni aje wazito? Mko aje wazito? Tunauzia huyu mtoto. Sio tunanunua na kupea bure. Bosu kuli? Utakia bure? Nafanya sababu ananihewa. Nataka tuende nyumbani. Na sitaki arudi na hii. Nataka nataka mchukue nilipe. So chukua. Nilipe ndio aende nyumbani. So unaona ni mdogo na mvua inakuja. Nichukue mbili. Chukua hata 10. Wewe. Au unatudanganya? Anadanganyi. Eh? Sema sema, nataka yote itoke. Bwana vingine aje? Chukulia yule. Matunda? Chukulia yeye. Wewe ni kama ni ukweli. Mambo. Chukulia jamaa. Ah, huyu anadanganyi. Halo. Toto mboga umesema ni pesa ngapi? Toka mega. Nimetoka kwa mega sasa. Asante. Hai, iko sawa. Ah, thank you. Sasa sijui mboga ama mkuli mboga? Eh? Nakula. Leta hiyo mboga. Eh? Utakimbia nyumbani. Okay. Chukua hii mboga. Umesema hii mboga ni pesa ngapi? Ebu weka hapa tu. Weka hapa tu. Eva amefunga pesa ngapi ngapi ngapi? Ebu hesabu, wewe ndio hesabu. Hesabu ni ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. So chukua mboga gawa marafiki zako. Itakuwa sawa, ile kwa ni 160, ukiongeza tu 20 inakuwa 380. So hii mvua sijui mnaweza jua kwao? Wanajua. Unajua? Unajua? Darao kuwapeleka na ile. Sawa kuja chukua hiyo ndo. Kuja toto unanyeshewa. Unaenda kubai salad, iko wapi? Mpaka kwa soko. Ni wapi hapo? Unaenda kwa center ama wapi? Sasa nanyeshewa. Unajikinga wapi basi? Pale kwa duka. Si anakupeleka hapo alafu anarudi. Toni lete umpeleke pale. Ajikinge pale.